tumebadilisha sheria sasa. Zamani mtu akiuawa na ndovu alikuwa analipwa shilingi 1200. Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi 5 million. Kweli? Na ama mnyama yeyote. Hatukiumizwa na ndovu na pale mbele. Wewe tulia kwanza. Peleka mambo pole pole. Hii pesa na sima tukule. Ngine watalipwa 3 million, ngine 2 million. Kama amekumiza zaidi, tunapigisha 4 million. Bora hujasafiri kwenda ile safari ya mbele, ya kwenda mbali. Bora bado huko area, tunakushughulikia. Hii mama lazima. Tupeleke tu mtu agongwe. Lazima mama tuomoke na hii pesa. Ama aje mama? Kumbe unajua. Nataka ni... Sweet dog papa yako. Akuche tumupeleke aenda Kongwe tulipwe. Ati daddy mama. Na si ndio papa yako. Mama. Kwa daddy. Mama hapo mimi nakuekana. Wewe fanya tu hiyo peke yako. Siku utapelekwa kwa koti. Mimi sitakuepo. Mimi mama sitakuepo. Kwa daddy hapana. Tunapata pesa sapula alafu utaki tuomoke. Onako sasa. Mama. Hapana. Kama ni kuomoka tu kwa hiyo pesa, wewe fanya tu peke yako mama. Mimi bado ugali ni tamu. Ugali bado ni tamu mama. Sitaki kwenda nini kotini. Ugali ni tamu kwani kwangu mesikiangi na kwanga maembe mbichi. Kwani mnani mwingine ulikuwa na tani tunaweza mfanyia hivyo. Onako huyu mtoto. Toka hapa enda chesa. Mission failed. Kombafu.